Nilisikia hiyo nyimbo tamu. So tutakuwa na harambee ya Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit, pamoja na hawa watoto wangu ambao wako hapa. Hawa wote nyanyueni mikono waone kama tumekubaliana na hiyo harambee. Aha, tumekubaliana na hiyo harambee. Tumekubaliana na hiyo harambee. Tunawaambia watu tumekubaliana na hiyo harambee. Ngoja. Tumekubaliana na hiyo harambee? Mwezi wa ngapi? Tarehe 16. Tutakuwa na harambee wapi? Ulipo utakuwa mzito. The place of the Holy Spirit. Karibisha watu wa Mungu, karibuni sana walio hapa Likoni, walio nje ya Likoni, walio Kenya na ambao wako ng'ambo, nchi mbalimbali, marafiki na ndugu na washirika na watoto wa kiroho na watoto wa kimwili. So Mungu akawabariki kama tutajiunga na nyinyi katika harambee hii. Karibuni sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanya nyumba ya Mungu ionekane kuwa iko bora. So tunawaalika ufike, ama usipofika ukichangisha mchango wako ni sawa sawa na umefika. So uanze kujiandaa ili Mungu ukamtolee kitu kizuri kinachofaa. So Mungu akubariki. God bless you. Sote tuseme tuseme haya, wacha tumtolee Bwana matoleo yetu. Tuombe Mungu, tumtolee Bwana sadaka zetu ili tuingie katika hatua nyingine ambayo tunaenda kumaliza by saa 8:30 na tumalize na tukae kama wahuduma kidogo na baadaye tuende nyumbani. Wacha tuombe. Asante Bwana wangu kwa neema na umbali ambao umetoa. Wananyosha mikono yao Bwana kwa ajili yako. Wananyosha mikono yao Mungu wangu, wengine wanakutolea juu ya maisha yao. Wengine wanakutolea sadaka ili ya kwamba Mungu akafanikiwe. Wengine Baba ni nadhiri na wengine Bwana ni fungu la 10. Hata wale ambao walikuwa wamefungwa na kukosa amani Mwokozi wangu wakaweze kufunguliwa ili wapate amani katika jina la Yesu. Na hata wale ambao wamekuwa wagonjwa Mungu kawaponye. Wale waliokosa amani Baba kwa ajili ya magonjwa wakapone katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamepitia kila aina ya changamoto, wana upungufu wa kazi Baba yangu, wanahitaji kazi. Wengine kazi zao ambazo Bwana ni za kujitegemea Bwana wanakosa maklanti. Mwokozi wangu nenda kuonekane katika ile biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanafanya kazi za kuajiriwa Mungu, wanahitaji kibali. Wape kibali kila mahali Bwana wangu. Wengine ni kwa huduma zao, wengine ni kwa baridi yao. Mungu kaonekane kwa ajili ya kila sehemu ya huduma zao ili Bwana kaweze kuwainua na kuwaika katika viwango vingine. Wengine naomba kwa ajili ya changamoto za ndoa yake. Wengine naomba kwa ajili ya changamoto za watoto wake. Wengine naomba kwa ajili ya changamoto za maisha yake. Wengine naomba kwa ajili ya changamoto za kazi zake. Mungu simama pande wako kaweza kupigania kama vile alivyosimama na wewe hata analeta dhabihu yake katika madhabahu haya. Ukambariki Baba na kumsongeza hatua na kumpeleka viwango vingine katika jina la Yesu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakushukuru kwa maana Mungu naenda kutenda yaliyo mema. Utakapoenda kumtendea mtoto wako atashukuru, akiona yamefanikiwa yale yote anayohitaji katika maisha yake. Sifa na utukufu zitamrudia Baba. Watu wakapokee sadaka hii ambayo Bwana itakuwa sadaka ya kupendeza machoni pako. Jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba yangu tunaomba sote na hata kuamini jina lako. Amen. Mungu yako katika madhabahu. Amen. Bwana wa Bwana Jehova inuliwe. Bwana wa Bwana inuliwe.
Umekula bado sura, nikaongezea maharagwe kidogo. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Ulikuwa ni kawepo kapekee hapo kanashuka ili ubarikiwe katika jina la Yesu.